Hatimaye mwanamuziki kutoka hapa Kenya anayejulikana kama Bahati ameachilia kibao chake kipya kinachojulikana kama Dear X. Huu ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri. Na huu ni wimbo ambao Bahati amekuwa akijaribu ku advertise for the past couple of days through his social media pages. Na kupitia kusaga kijamii wa Instagram ameweza kuweka picha fulani pale ambazo ukiangalia picha unaomuona Bahati alikuwa anakaa mchanga akiwa na mwanadada fulani pale. Na inasemekana kwamba huyu ndio alikuwa X wa kwanza wa Bahati mwenyewe ama his love back in the days. Na ukiangalia pale hizi picha alizipiga wakati wakiwa tu malavida visa kwao. Kwa hivyo inaonekana kwamba huu wimbo alimtungia huyu mwanadada. Sijui kama ni kweli ama, kwa sababu ukiangalia pale kwenye caption akaandika hivi: swipe hashtag dear X, I hope you are awake. I have a special dedication to you, premiering today at 10 a.m. on my YouTube. Watu wengi walikuwa nadhania kwamba mwanamuziki huyu ametumia fursa kutunga huu wimbo ili aweze kuzungumzia kuhusu baby mama wake ambaye anajulikana kama Yvette Obura. Lakini inaonekana kwamba huu wimbo ametungia huyu mwanadada hapa ambao unamuona walikuwa wakiwa na Bahati back in the days kabla Bahati hajakuwa that famous. Na ukiingilia pale kwenye YouTube ukisikiza huo wimbo wa Bahati wa Dear X, unasikia kuna vile ameandika hiyo mistari pale akisema kuna watu ambao wanakuulizia ulienda wapi, where have you been. Sijui kama anajaribu kumwambia rudi ama kunaendaje, lakini ukiangalia paka the first scene of that video unaona Bahati akiingia mahali anapata mwanadada fulani ambaye inasemekana kwamba saa hapo kwenye hiyo scene ni alikuwa mpenzi wake that moment. Unapata huyo mwanadada alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi behind Bahati's back. Is he trying to say that probably his ex cheated on him? Ama, I really don't know. You never know. Yeye ni msanii na anajua kutunga nyimbo, anajua kupanga mistari. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba huu wimbo kile kitu ambacho kinatendeka pale ni kitu ambacho kilimtendekea. Kama ingekuwa ni kitu ambacho kilimtendekea, maybe ingekuwa amesema based on a true story. Lakini pale kwenye Instagram kuna vile ametuchanganya. Lakini kulingana na wewe maoni yako ni gani? Do you think huu wimbo uko sawa? Is it a hit or miss? You can leave your comments on the comment section tuambie. Taacha link hapo kwenye description uende ukatazame huo wimbo. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.